kabla hapo lakini tukao tuna washikaji. Mimi nilikuwa nafanya kazi la ITV kwenye kipindi cha The Base. Okay. Na Kunde Bonde alikuwa msanii wa kwanza kufanya naye kipindi. Siku kipindi kinafunguliwa wakati ana promote Ayola. Sisi ndio tunaanza kile kipindi. So baada ya pale tukaendelea kuwa washikaji, anatoa nyimbo hapa na kuja kwenye interview na hivyo. So alipokuwa ameandaa show, alianza kuandaa Coast Night. Alianda mtuara, hiyo misi kutuka na tiba zangu za kasi kwenza kusafiri swali kwa na live, akanambia mwanangu mtoto tukaua. Okay. So mimi akawa ameni invite kama guest DJ kwenye show yake. Okay. So nifika pale, tumefanya show, nikuwa na session zangu pia, nikafanya baadhi ya nyimbo zake kwenye show. Mm. Then nadhani alipenda kitu ambacho mimi nikuwa nakifanya kwenye show hii pamoja na management yake, wakaona na deserve kufanya naye kazi pamoja kama official DJ. So from there mpaka leo. Yeah. Okay. So Harmonize ilikuwa ndo sababu ya wewe kuanza kuacha kazi yako ya TV kule ITV, ukaona sasa niko maana na Konde niachane na kule sasa, kwa sababu ungeshindwa kujibalance au? Ni ilikuwa ni ngumu kweli, kwa sababu wakati mwingine kiungwana ukiona unafanya vitu viwili na uwezi kumanage kufanya vizuri kwa jinsi ambavyo inatakiwa kuwa, kabla hujawakaza watu ni bora wewe mwenyewe muungane useme kwamba hii kazi mimi siwezi kufanya huku na huku, bora hii moja uiache. Yeah. Hata uondoke vizuri, siko hata in life we don't shut doors. Yeah, sure. Atufungi milango popote pale ambapo unatoka, so unakuwa unaacha unaondoka vizuri, next time hata kija katika mchongo mwingine inakuwa ni rahisi. So mimi niliona kama siwezi kuwa na safari labda nenda nje na Harmonize huko kipindi kinahitaji kila siku. Yeah. So nikaona kuliko kuwa mpaka yani ni wa kwanza watu kabisa, bora niondoke mimi mwenyewe. So hiyo ndio kwa sababu. Yeah. Unahisi labda ni kwa sababu gani ama ni sababu zipi ambazo Harmonize aliamua kukuchagua wewe kuwa DJ wake na si ma DJ wengine? Maana tunajua TZ tuna ma DJ wengi wakali na wakali. Why? Yeah. You? Nadhani kazi nilifanya, aliona kwamba anaweza kufiti kwenye kitu ambacho anakitaka, kwa sababu huwezi kusema alikuwa ni mshikaji, kwa sababu mnapoenda kwenye perform kwenye shows am perform mshikaji, ni kazi ile. So aliona na labda naweza kukadiliva kile kitu ambacho yeye anakihitaji. Yaani pana mapo alikuwa anahitaji aina ya mtu DJ ambaye anaweza kuarrange show yake vizuri, anaweza kuwa na chemistry kabisa on stage, kwa sababu msanii anapokuwa anaandika mashairi anakuwa mwenyewe, anaenda studio mwenyewe, anaenda location, anashoot video, watu wanaona nyimbo zake kwenye TV, wanasikiliza kwenye radio. Lakini okay. Sehemu pekee ambayo mashabiki wanakutana na artist ni pale on stage, ambapo nyimbo zile ambazo unasikiza kwenye radio au kuzitazama kwenye TV ndio unaona kama ile ndio product ya mwisho pale kwenye stage. So lazima awe na mtu ambaye anahakikisha kwamba pale ambapo unakuwa unafanya kazi hawezi kuwa na miaisho mingi, hawezi kuwa na miaisho kabisa. So wanadai kwa sababu mwisho wa siku you know that album haziuzi, hata online mauzo sio makubwa sana, wasanii wetu bado wanategemea show. Kwa hiyo lazima awe anahakikisha kwamba timu yake ambayo inaenda nayo kwenye show inaweza kufanya show nzuri, kwa sababu show moja nzuri ndio inaleta nyingine na nyingine na nyingine. So mimi kukutention na Harmonize ilikuwa sio ushikaji, naweza kusema ni kazi. Yeah. Okay, katika career kitu ambacho unakifanya since unaanza kufanya kazi na Harmonize, unahisi kuna kitu kimeongezeka kwa DJ 7? Yeah, kitu kimeongezeka ni visema sio kidogo, ni vikubwa ambavyo ni direct na vingine ni indirect. Kuna watu sana wengine mpaka kwa wananiheshimu, kwa sababu nipo na mtu ambaye pia ana yuko kwenye platform, yuko kwenye anatazama na watu wengi pia. So ni ngumu sana kuni separate na, kwa sababu ukimzungumzia Harmonize unamzungumzia kama brand ambayo ina involve watu wengi, lazima utamsikia DJ wake na ni yake na ni yake. Okay. So hiyo pia mimi nimeniongezea mileage. Pia kuna watu ambao naweza kuafikia kirahisi kwa sababu pia niko naye, kwa sababu kupitia yeye kuna watu wanaweza kumsikiliza, sababu anaweza hata kwenye kufanya hizi project wakati na approach choreograph kufanya ngoma ilikuwa ni easy, kwa sababu anajua huyu ni DJ wa Harmonize. Harmonize, yeah. Juzi hapa nilikuwa naongea na Morgan Heritage, tuna project tunatakiwa kufanya. So wanaheshimu kufanya kazi na mimi na wanaona inakuwa ni rahisi kwa approach, kwa sababu labda nishakutana nao nikiwa na Harmonize ama wao wanajua mimi niko na Harmonize, so wanajua wana deal with the right person. Okay. Haikuwa hivi vigumu? Tunafahamu najua DJ wetu Kibongo Bongo walikuwa wanaishi sana kwa kutegemea hivi vimeo, unafahamu it's some from a club va wapi maneno la vizuri, eh? Yes. Kuna record label moja siwezi kuisema, inasemekana DJ huyo msanii ambaye ni mkubwa tu wa Bongo Flava, yani yeye akienda kupiga vimeo, yani nasikia kuna percent lazima irudi kwa jamaa. Wewe kwa upande wako DJ 7 imekaje, ukipata vimeo vya nje 7 na Konde Musical Dwight imekaje, kuna percent lazima upeleke kule au ni kazi zako binafsi? Kazi yote lazima inakuwa na taratibu zake. Mkishakuwa mnafanya kazi kama family, kuna vitu ambavyo labda mnakuwa mnakubaliana jinsi gani ambavyo mtakuwa mnaingiza riski za kila siku. So
kuhusu labda mimi na Konde Boy kama mimi nikifanya show same labda na yeye anakuwa na percent ni baadhi ya siwezi kuweka wazi lakini mara nyingi inakuwa ni mimi mwenyewe Konde Boy Hussein na huyo mchongo. Okay. Yeah, Konde Boy. Labda wewe amue tu feel sema mwanangu hivi. Lakini sio siku ile ni bosi wako unampoza nini sasa? Hivi DJ 7 imetokea wapi? E7 namba 7 ilikujaje? Hebu tupe story kidogo kabla tujaje kwenye ngoma yako. Saba wanasema ni vizuri sana ukiona unatafuta KA kwa sababu unaweza ukaa ili utengeneze brand inabidi uwe na jina ambalo linakuwa ni rahisi kwa watu ambao wanakusikiliza na linafanana na kazi ambayo unaifanya. Mimi ni Muislamu, jina langu la Kiislamu. Nikiwa nikiangalia jina langu lilivyo nikiweka kwenye tano DJ kama alikai sawa. Yaani mimi nilikuwa naona kabisa haikai sawa. Alafu nitashindwa kutenganisha hata mimi hata Salimu abaki Salimu ikiwa nyumbani. DJ Salimu aiji kabisa. Imagine. So mimi nyumbani labda nikiwa nyumbani labda nikiwa nini kwenye family na nini wananiita Salimu na mimi na behave kama Salimu yule ambaye yuko kwenye familia. When it comes kwenye music na jina jingine ndio maana itasema. So inabidi utafute AKA ambayo inajilete na ina historia fulani kwenye maisha yako. Sure. Itakuwa ina make sense. So mimi nikaangalia nikaona tarehe 7 ni siku ambayo mimi nimezaliwa. So nikiitumia kama jina DJ 7 it make more sense. Yeah. Okay. Yeah. Na kwa mfano watu wengi wangependa kufahamu wewe ni DJ. Yeah. Tukisema utupe top 3 yako ya ma DJ unaokubali Bongo utatuambia nani na nani. Yaani utupe ile top 3 ya ma DJ ambao DJ 7 ukijitoa wewe unaokubali unasema da wana nakubali harakati zao. Na sio lazima wawe member Proton 4 DJs kwenye gang yako. Yaani wewe mwenyewe kama yani, wa nje kabisa familia yako. Yeah, ni ngumu sana kumtaja mtu mmoja kwa sababu kutaja top 3. Unajua ni ngumu sana kutaja kwa sababu hivi vitu vina mambo mengi sana. Kwanza unaweza kunichonganisha na watu ndugu yangu. Yeah, so top 3 kwa mando wanajua sana. No. Mimi nakubali. Unawakubali wewe tu yani. Haijalishi kinamba. Mimi of course sitamtaja watu ambao waliwahi kuninspire. Sitamtaja mkali. Okay. Na nataja watu ambao mimi naona kama wamefanya kazi kubwa sana kwenye muziki ambao sisi tunafanya sasa hivi. Yeah. Naweza kumtaja kama Abubakar Sadiq. Okay. Hakuwa DJ kwamba kali hivi. Ni DJ noma. Inawezekana hata labda mimi sijai kumuona anapiga hata same disco. Lakini wakati kwa sababu Bongo Flava kama Bongo Flava imetokea pale Radio 1. Na wale ni moja wapo watu ambao wamefanya vitu vingi sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Watu ambao wana miaka nyuma kidogo wanakumbuka kitu gani ambacho walikuwa wanakifanya. Yeah. Wametengeza sana wote wakina Iwaya, kina nani wamefanya vitu vingi sana. Unajua? And then labda naweza kumtaja mtu kama Steve B amefanya Bongo Flava kwenye pinch ya Bongo Flava kwa almost 10 years. Yeah. Tuna kutoka kina Juma Nature sio anatoka kina nani amefanya amepiga Bongo Flava yani kwa muda mrefu sana na historia kwenye muziki. So watu kama mimi na hapa na respect kwa kile kitu ambacho walifanya kwenye muziki yani siwezi kusema sasa nikianza kutoja ukali. Kuna DJ anakuwa na uwezo ana skills hawezi ku hype, kuna mwingine ana hype lakini anapiga ana hype lakini ana playlist nzuri, ana test, kuna mwingine ana test lakini ana skills. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ana vitu sababu muziki ulivyo DJ au DJ kama DJ ni kama buffet. Ni kama buffet ambayo ina vyakula vingi sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaangalia unachukua gani ambacho kitu gani ambacho kinakufaa. Unaelewa? So kila mmoja kuna kitu ambacho fulani anachokizuri huyo ana huyo anachokizuri huyo ana. Yeah, that's it. Kwa hiyo ni ngumu sana kumention mtu mmoja moja kwa moja. Okay, naona na time inakata. Tuje kwenye hii project ambayo umekuja kuintroduce. Kwanza ngoma inaitwaje? Alafu connection yako na udada wa Uganda ilikuwaje? Mlijuana vipi? Mlikutana kwenye show labda Harmonize alipoenda Uganda ama ulipata vipi connection? Wakati mwaka jana wakati tumetoa nyimbo ya Uno, tulikuwa tumefanya East Africa tour. Okay. Tukaenda Uganda na kumbuka tulikuwa tuna show pia. Tosi tumefika, tuko wakati tuko hotelini, akaja Eddie Kenzo. Okay. Alafu mimi kuna mshikaji mmoja anaitwa Daddy Andrea, aliwahi kuja hapa kushoot video na tukajuana. Sasa wakati mimi nilipokuwa nikaona kwa sababu niko hapa nilihisi nikafuata msanii ambaye anaweza kufanya naye kazi kwa sababu inawezekana sije kupata muda karibuni wa kurudi tena Uganda unajua. So ni kwa tayari ambayo na beat kwa sababu mimi na beat si nyingi sana ambazo nazo ma producer wamenipa. So nyingine sehemu yote na proper kuna beat. So akaja yule producer nikaanza kumsikilizisha beat yangu kwa sababu nikaona kama akianza kutengeneza pale beat. Alafu mimi nilitaka nifanye muziki wa Uganda kwa kutumia beat ambayo imetoka Tanzania. Kwa maana kwamba wao Uganda wataona kama ni kitu tofauti. Unaelewa? So sikutaka nifanye kazi na msanii wa Uganda alafu na producer wa Uganda kwa hiyo itaenda kusound same. Sure. So tukawa tunajaribu beat pale tukawa tumeipenda hiyo beat nikamwambia tunaweza tukafanya na nani Eddie Kenzo na kanishauri kwamba kuna dada anaitwa Spice Dana anajua sana kuimba. Okay. So sisi tukaacha tumeandika pale ndio maana kwenye hiyo nyimbo kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili. Yeah. Of course haya maneno ni yatoa mimi. Okay. Tukaweka
na nitaka kwenye uimbaji aweke Kiswahili ili angalau kidogo hata kwa nyumbani kwa kuna maoneo mawili matatu watu wa moja wasiende Kiganda tu unajua yes okay project wakamtafuta Space Dan akafanya voice wakanitumia huko mimi nikafanya mixing nyimbo ikaisha imetoka ilitoka kwenye tarehe 18 mwezi wa pili ilikuwa ni iko kwenye EP ambayo inatoa nyimbo nne ya kwa sababu ya kama nyimbo friends za mapenzi nyimbo ni Marry Me so wakati tunatoa Afro East mwezi wa tatu Space Dan alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wamealikwa kwenye event pale Man City so nikapata nafasi nikashoot video na kwa travel pale kwa studio yeah, na video ndio imetoka sasa hivi na siku tatu. That's how we met. Yeah. Okay, sasa introduce ngoma wa Tanzania wote wanakusikiliza Tanzania nzima right now waweze kusikiliza. Yes, yes. Mimi naitwa DJ 7, your favorite DJ, the crowd controller. Oh. All the way pro. By the way, mimi ni moja member wa Pro 24 DJs okay. Pia na yeah, so nimekupa hapa kutambulisha wimbo wangu. Sio mpya, of course imetoka mwezi wa pili ila ni video ndio mpya. Tumeshuti hapa Tanzania. Okay. Video imeshutiwa Masaki pamoja na Mikocheni chini ya Koto Studio. Yeah. Travel and amehusika. Ngoma inaitwa Marry Me. Mshikiana msanii kutoka Uganda anaitwa Spice Diana. Spice Diana. Yes, kama unaisikiliza kwa mara ya kwanza kupitia Bongo with Pro 24 DJs. Yeah, yeah. Let's do it. Let's go. Bwana tusikilize joint mpya ya DJ 7 Harmonize official DJ uweze kusikiliza enjoy right now. Bang with Pro 20